vile analaumu mimi. So huyu mzee Eliud angekuwa na shida sana na huyu mtu, lakini hata na hivyo mmesikia kuna kazi alikuwa anafanya huko kanisani kusaidia kanisa, na kwa sababu yeye amesafiri na nasikia hiyo kazi haijakamilika, na mimi nimefika hapa, na mimi si mtu mdogo sana. Kwani deputy president ni mtu kidogo? Naweza kufanya kitu ka kitu. So nitapatia Munyori huyu 1500 apeleke huko kanisani. Hiyo kazi ya baba yake, kazi ya Eliud ikamilike. Ndio mahali ameenda, ajue aliwacha watu huko nyuma ya kukamilisha hiyo kazi. Na watu wawache kusumbuana na sisi tukienda kanisani. Oh, huko naye tayari. Aye, very good. Asante sana. Na watu wawache kusumbua sisi. Sisi ni Wakristo kwanza. So tumeokoka, tunampenda Mungu. So tukipeleka pesa yetu kanisani, sisi watu waulizi yenu mnapeleka wapi? Tunasikia mnapeleka kwa waganga usiku. Sasa mko na haja gani na yetu tunapeleka kanisani? Na yenu hatujawauliza. Ama mmewauliza? Wacha na sisi. So, asanteni sana. Nawapenda sana. Nawatakia baraka ya Mungu. Mwadhani amuradhime. What do I say? What do I say? Yeah, exactly.